Mimi natamani nursery ikuwa ikuja mahali hapa. Hatuna nursery. Nursery iko umbali. Watoto wetu wengine wasomi. Watoto wengine waendi kusoma. Kwa maana ikikuja hapa wamama tutachifunia, tutaleta watoto wetu. Nursery tunatamani kabisa. Hata vile mmekuja hivi, najua tu nursery itachengwa na watoto wetu wenye wamesoma wa kutoka nje watakuja kufundisha hapa. Tunafurahia. Tunafurahia kabisa na muendelee kutusaidia, muendelee kutununua sisi mama maskini atujiwezi. Lakini mradi litusaidia tuko wa mama wenye wako nje. Wakuche tukae na pamoja, tusome na tuendelee mradi tuinu, kulima ituinue. Tunafurahia. Watoto wetu wakuje kutoka mbali mbali, wakuje wafunde kwa hii shule. Tunafurahia watoto wetu wakuje wenye walimu wenye walisoma wakuje wafurahie kufanya nini kusomesha hapa. Tunafurahia umati vile mmekuja hapa mtatuenua umaskini itaisha. Mtujengee shule, mtujengee kila kitu. Maji hatuna. Kisima hatuna, tunaenda umbali wa maji. Tunaenda umbali ya kila kitu. Hata kwenda upate tu kwenda watoto kusoma utakuwa umengangana. Unangangana watoto mahali mtoto atapata kazi itakuwa ngumu. Sasa ikikuja hapa tutafurahi sisi wa mama. Hii nasa tumeweka mkaso wa mama wakuje tuandamane na hawa. Tukue mkaso kabisa. Hatuna choo kila mahali kwa manyumba za watu sisi wa mama wengine hatuna choo. Hatuna maji. Sasa tunafurahia tu mtulete kila kitu, kuku, mtuweke kwa hii mradi, mtulete mashini hata ya kushaka, mashini ya watu kushonea, ikuwe tu kama center. Watu wakuje wafurahie. Sasa nafurahi. Ningali tele tele moyo wangu. Ningali nafurahi. Lakini jaribu mtulete nasa. Tunalia tu nasa. Ndio tunalia na maji, tunalia na choo. Ni hiyo tu yangu. Asanteni. Nimefurahi.